Today we have the heading of our message. Kichwa cha ujumbe wa siku ya leo is fellowship. Ni ushirika as a key spiritual discipline. Ni kama moja ya kanuni muhimu. And as we had been informed earlier, kama vile tulivyoarifiwa hapo mbeleni, in the month of August and September, kwa mwezi wa 8 na wa 9, as a DCIKZ family, kama familia DCIKZ, we will be going through the series of spiritual discipline. Tutakuwa tunapitia katika kanuni za kiroho, or practices, ama mbinu ya kutenda kazi. And Bishop and Pastor Brian took us through the overview. Na mchungaji Brown alitutanguliza. And then last week, Bishop tackled on meditation of the Word of God as a spiritual discipline. Na Jumapili uliyopita pia askofu akapitia moja ya kanuni zile. And today I'm picking it up now with fellowship as a key spiritual discipline. Na leo tunaangazia ushirika kama moja ya kanuni muhimu ya kiroho. So here at DCIKZ, hapa katika kanisa hili, we say that we are a cell-based church. Sisi tunasema ni kanisa la cell. Not a church with the cells. Ila si kanisa la shirika za kinyumbani. And there are usually three important components in our cell. Kuna mambo matatu muhimu sana katika shirika zile za kinyumbani. The first one is evangelism. Ya kwanza ni ujiristi. That means that our cell should not be social clubs whereby we do not allow new people. Kwamba shirika zetu za kinyumbani sizikuwa ati haturuhusu watu wageni. But when we are there, we are supposed to invite our friends, our family members, our neighbors. Ila tunafaa kualika wa watu ambao ni wa familia na majirani. Trusting that God is going to change and transform them. Kiamini kwamba Mungu atawabadilisha. The second component in a cell, jambo ya pili ya shirika za kinyumbani ni, is fellowship. Ni ushirika. And the other name for fellowship is communion. Na jina lingine la ushirika ni kwamba ni uhusiano. And the third thing, na jambo la tatu, is edification. Ni kwamba ni kuinuliwa kiroho. And that we do with the Word of God. Na hilo tunalifanya kwa neno la Bwana. And that's why we usually have a cell bulletin. Na ndio maana tuna ule mpangilio hapa wa shirika za kinyumbani. Or even the booklet that we have been having. Ama kijitabu ambacho tumekuwa tukitumia. So that we are able to draw from the same pot. Na ili tuweze kuchukua kutoka kwa jugu moja. So that's why you need to know that we do not call our church our home churches as fellowships. Ni kwamba tusiite tu shirika tu kanisa la shirika. Because fellowship is only one of the components. Ni kwa sababu ushirika ni moja tu ya baadhi ya mambo. But in a cell, those three things should be there. There should be evangelism, there should be fellowship, and there should be edification. Lakini yale mambo matatu yanafaa kuwa muhimu sana katika shirika zetu za kinyumbani. But also here in DCIKZ, lakini pia katika kanisa hili letu la DCIKZ, we also have opportunities. Pia tunazo fursa. To fellowship with others. Ituweza kushiriki na wengine. Be it after the service. Iwe ni baada ibada. Be it maybe in our networks. Ama ikuwe katika mitado yetu. And when you talk about network, we are talking about men. Tunagazia kuhusu wanaume. They are men groups. Shirika za wanaume. Myself, I'm a man of faith. Na mimi mwenyewe ni wa men of faith. And we also have the departments. Na pia tunazo idara. We have ministries. Na tunazo huduma. We also have workplaces and our neighborhoods. Na pia tuna majirani na sehemu tunaofanyia kazi. And the Word of God in Ecclesiastes 4:9-12. Mhubiri 4:9 hadi 12. I'm just phrasing it. That is Ecclesiastes 4:9-12 says that two are better than one. Neno la Bwana nasema wawili ni bora kuliko mmoja. Because they have good reward. Sababu wanaweza kufanya pamoja. If one falls down, mmoja akianguka, the other one can lift them up. Mwenzake ataweza kumuinua. So we need each other. Kwa hivyo tunahitaji mtu na mwingine. And when we interact with others, tunapotangamana na wengine, there is great blessings that come out. Kuna baraka nyingi ambazo zinaonekana. In those meetings, maybe when you share your need, wakati unashiriki hitaji lako katika mikutano ile, or maybe you share what you do, ama unashiriki jambo unalolifanya, you are able even to get customers. Unaweza kupata hata wateja. So as being part of the G12, ikiwa nikiwa mmoja wa kundi la G12, I oversee the men of wisdom and the men of faith. Na waangalia wanaume wa wisdom na men of faith. And in the men of wisdom, na katika kiti cha men of wisdom, on Wednesdays they usually broadcast the businesses that they do. Katika Jumatano tunasema kila biashara ambayo mtu anaifanya. So people are able to know this and this person is offering these goods or these services. Kwa hivyo kila mtu anaweza kufahamu mtu mwingine anauza nini. So you are able to interact and get to know what is happening in one other space. Kwa hivyo unaweza kutangamana na watu na unafahamu jambo linaloendelea. But there is one testimony that I like giving. Lakini kuna ushuhuda mmoja ambao unapenda kupeana. Being a man of faith, kuwa mmoja wa men of faith,
One time, my second born son scored good marks in KCPE. Kijana wangu wa pili akawa na alama nzuri katika mtihani wa darasa la 8. He had 402 marks. Akawa na alama 402. And he was called into Kwale High School. Na akaitwa shuleni pale Kwale. I could not imagine the nightmare of seeing as he's in school attending meetings and all that. Sikutafakari kwenda mikutano ya shule sehemu zile. So I tried to look for schools. Nikajaribu kutafuta shule mbadala. Somebody just mentioned to me, just go and try in the side of Embu. Mtu mmoja akaniguzia akaniambia enda utafute sehemu za Embu. And you'll get. Uenda ukapata. So I went to one of the schools, which is Govu Boys, which is a national school. And I reached there just a few minutes to two. And the secretary told me, ah, this gentleman has done very well. But unfortunately, we are not taking more sleeps. We stopped that yesterday. I hope, I wish you could have come yesterday. So, but I told him, I've come all the way from Nairobi. Because he informed me that the head teacher and the other teachers are meeting with the Form 4 parents. And from 2, they are going to finish around 5. But I asked him a question. The principal, is it somebody who can listen to someone? Je, mwalimu mkuu huweza akasikiza mwanadamu? He told me, yes, he's a good man. Akaniambia, naam, ni mtu mwema. So I told him, me, I have confidence that he's going to listen to me and he's going to assist me. Nikamwambia, mimi na hakika kwamba atanisikiza. So me, I just went and sat at the bench there. Kwa hivyo, nikaenda nikaketia mojawapo ya viti pale. And I was trusting God that God is going to come through for me. Namwaminia Mungu kwamba mambo yatatendeka. But later the bench was full. Baadaye kile kiti kikajaa watu. And some people were even standing. Na watu wengine wakawa pia wanasimama. And I could hear others say that I'm a deputy in this school and I know I'm known to this principal. Mnakasikia mwingine akasema mimi ni naibu ila mimi si mwalimu. And others could say how they know each other. So I knew that I'm very disadvantaged. But I noticed that school, that meeting that the principal had got now, it seemed that people are coming back. As I turned around, I saw a fellow man of faith by the name Beria. So I woke up and I was excited and I went to him. And they were concluding with the man they were speaking to. So I also greeted that man, but the man entered in the staff room. Very quickly I told, Barry asked me, are you a pastor, you also a parent here? I told him no. So I told him about the issue of Kware and I wanted an vacancy. I want to see if I will be able to see the principal. He told me the person we were talking with is the principal. So we could see the window and inside there we saw the head teacher now was taking a cup of tea from the thermos. So we went, as we were going he took the first zip. When he was taking the second time we were there. So he introduced me. And me very quickly I was able to present my case. But the principal told me, oh sorry, I wish you had come yesterday. I told him, yes, in fact, even your secretary told me that. But I said that I'm going to remain here because I have confidence that you are going to hear my case. So I talked to him and he was convinced. He told me, give me the slip. He said in Kiswahili, enye huyu jamaa amejitetea. And then after that, he did not take tea. Again, he just dropped it down. And he told me, sit here, that is in the staff room, and don't move there. So me, I sat down. So the principal did not get out of the staff room, but inside there is a door which was connecting to his office. A letter was brought to me. And I was told, weka kwa mfuko isikaonekane na uende. And it was an admission letter. That is the power of fellowship or connection. And there are many testimonies that you can be able to give. And the final one.
So I happen to be in a cell in Kiambu Road called Cairo Cell. Inaonekana kwamba mimi niko katika shirika moja la kinyumbani pale Kiambu. So one of our members was sick for quite some time. Mmoja wetu akawa amegojeka kwa muda. And they were staying far because they were in Dogoto. Alikuwa nakaa mbali. But we gave good care of that member. Lakini tukakuwa tunamshirikia vyema. Visiting her at home and in hospital. Tukimtembelea nyumbani hospitalini. We did a very good memorial here. Na tukafanya mkutano mzuri sana hapa. And after that. Na baada ya hayo. The two daughters. Wale binti wawili. One who works in Ethiopia and another, and they said we would like to be church members of Deliverance Church. Oh, walikuwa nchi ya Habeshi wakasema wakataka kuwa washirika hapa. And members of Cairo Cell. Na wakakuwa ni washirika wa ile shirika. Because they saw the power of connection. Kwa sababu waliona nguvu iliyoko katika muunganiko. So our main scripture today is Acts 2 verse 42. Matendo ya Mitume sura ya pili ndio andiko letu kwa siku ya leo. And it reminds us about the early church in the New Testament. Na inatukumbusha kanisa la kale katika agano jipya. And says that they were continually and faithfully devoting themselves to the instruction of the apostles and to fellowship, to eating meals together and to prayers. So we see there are four things that were there. Tunaona mambo manne pale. And it was not a one-off thing. Halikuwa jambo la wakati mmoja tu. But we are told that continually. Lakini tukaambiwa waliendelea. And faithfully. Na kwa uaminifu. They were doing the four things. They were devoting themselves to the instructions of the apostles. Wakajituma katika maelezo ya mitume. To the to fellowship. Na kwa ushirika. To eating meals together. Na kula chakula kwa pamoja. And to prayers. Na kwa maombi. And maybe you are asking yourself, what is fellowship? Ushirika ni nini? I'll try to tell us what is fellowship. Tajaribu kufafanua ushirika ni nini. Fellowship is a key component ni jambo moja ambao ni muhimu sana of the Christ-like life. Ya maisha ya Ukristo. Of Christ-like life. Ya maisha ambao ni kama ya Kristo. Without connectivity, bila kuunganika, that comes from spending time with fellow believers, ambao inatokana kwa kuwa na wakati na waumini wenzako, we would miss out on many benefits of being a believer. Ni kwamba tutakosa sana baadhi ya faida ya kuwa muumini. Because people are channels through which God uses. Kwa sababu watu ni channels ambazo Mungu anaweza kuzitumia. To bless his people. Na ili aweze kutumia kubariki watu wake. And as Christians, na sisi kama Wakristo, we need to know that Christianity is relational. Ni kwamba tujue kwamba Ukristo una uhusiano. So we have the vertical relationship. Tuna ushirika ambao ni wa wema. And that is with God. Ambao ni wa Kristo. And we have the horizontal one. Na tuna ushirika wa mlalo. Which is relating with one another. Ambao ni ushirika wa uhusiano mmoja na mwingine. So today we are looking at the horizontal one. Kwa hivyo tunaangazia ushirika wa mlalo. But we need to know that relationships are mainly by association. Na tunafaa kujua ushirika ni mzuri kuliko tu kuhusika. Relationship are mainly by association. Ni kwamba kushirikiana kunatokana na kushirikiana. So like here in DCIKZ, we are all part of the DCIKZ. This water hapa ni sehemu ya kanisa ila DCIKZ. Or like even the praise and worship team. Hata kikundi cha sifa na ibada. There is something association makes them, they are part of one family. Kuna jambo ambalo linatufanya sisi kuwa jamii moja. But fellowship is by communion. Lakini ushirika ni kwa sababu ya utawala. Of communion, which is connecting. Ambayo inatuunganisha. So it's possible to have relationship without fellowship. Kwa hivyo inawezekana tuwe na uhusiano bila ushirika. But impossible to have fellowship without a relationship. Lakini inawezekana kuwa na ushirika bila uhusiano. So we need to desire to move not only to be DCIKZ members. Ni kwamba tuangazie tusikue tu wanachama tu hapa kanisani. But we need to desire to fellowship with others. Lakini tuweze kushiriki na wengine. Who knows, maybe the person sitting next to you or the person you are going to greet outside there is the one who carries your blessing. Na ujumbe mtu hapa umekaa kando yake kama mtakutana pale nje ndiye amebeba baraka zako. So we should therefore all desire to go beyond just relationship and begin fellowshipping with one another. Kwa hivyo tuende zaidi tu ya kuitana na kushirikiana tu hapa kwa pamoja. Salvation ushers us into a relationship with Jesus Christ. Kwa wokovu unatuelekea katika uhusiano na Kristo. But fellowship with Christ and with others. Lakini ushirika na Kristo na wengine is what causes us to be Christ-like. Ndio inatusababisha tuwe kama Kristo. And we also need to appreciate that Christianity has both conversion and conformity. Na pia tujue kwamba Ukristo kuna kubadilika na kuwa au kuliganika na Kristo. So it has conversion and conformity. Hapo kuna kubadilishwa na kuna kuligana.
So relationship is the ground for conversion. Kwa hivyo uhusiano ndio sehemu msingi ya kubadilishwa. From one kingdom to another. Toka ufalme mmoja hadi ufalme mwingine. So you can when you come to the faith. Kwa hivyo unapoingia katika imani, you come to a new kingdom. Unakuja katika ufalme mpya. The kingdom of the light. Ni kwamba ni ufalme wa mwanga. And which the word of God declares that in Psalms 145 verse 13. Hapo Zaburi 145 inasema. That is an everlasting kingdom. Kwamba ni ufalme wa milele. Whose dominion endures through all generations. Kwamba miliki yake itaishi katika vizazi vyote. But communion is the foundation for conformity. Lakini uhusiano ndio msingi sana wa kuligana. So that to be Christ like. Ili tuwe kama Kristo. So the end goal of our faith is to be Christ-like. Kwa hivyo mwisho wa siku ni kwamba sisi tuwe kama Kristo. Not just not just be church members. Tusikue tu watu wa kuja kanisani. The Greek word for fellowship. Jina la Kigiriki la ushirika. Is koinonia. Ni koinonia. This word koinonia means maintaining a relationship of unity. Jambo hili ama neno hili koinonia linamaanisha ni kwamba ni kudumisha ushirika wa umoja. Through love and friendship. Kupitia wa upendo na urafiki. And this is there is an example in the Holy Trinity. Na kuna mfano pale kama utatu wa Kristo. Where God the Father, God the Son and God the Holy Spirit. Kwa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Is a perfect picture of koinonia. Ni ishara mzuri sana ya koinonia. But there are three things that we need. Lakini kuna vitu vitatu tunahitaji. To establish and sustain fellowship. Ili tuweze kudumisha ushirika. So there are three things. Kuna mambo matatu. That we need to establish and sustain meaningful fellowship. Hapo tunafanya tuwe nayo ili tuweze kudumisha ushirika. And our key verse will be Colossians chapter 3 verse 12 to 14. Tuongozwe na Wakolosai 3 12 hadi 14. And these we are going to read together. Na tutasoma kwa pamoja. And maybe this morning you can tell your neighbor. Na subia leo uenda ukamwambia ndugu yako. Manze umejipiga ruku. You are very smart. Hey, you are very smart. Eh? So you are very deliberate. You are very deliberate in what you wore this morning. But let's see to be Christ-like. What we are, the Word of God encourages us. So and we are going to read 1, 2, 3. Therefore, as God's chosen people, holy and dearly loved, clothe yourselves with compassion, kindness, humility, gentleness, and patience. Bear with each other and forgive one another if any of you has a grievance against someone. Forgive as the Lord forgave you. And over all these virtues, put on love, which binds them all together in perfect unity. The first thing is forgiveness. For us to be able to establish and sustain meaningful fellowship, forgiveness is key. In fact, we have been instructed to forgive one another. And that's what is in verse 13b. That is Colossians 3, what we have just read. That forgive one another if any of you has a grievance against someone. Forgive as the Lord forgave you. And in Mark 11:25, this Jesus who told the disciples. And when you stand praying, if you hold anything against anyone, forgive them, so that your Father in heaven may forgive you your sins. See, this is not a request, but is an instruction from God through His Word. That if we forgive others, then God will forgive us. And if we do not forgive others, then God will also not forgive us. And that's also captured very well in the Lord's Prayer. Meaningful fellowships are established where there are forgiving hearts. We do not forgive others because they have repented. But because we have the life of Christ and forgiveness is our nature.
on our own, sisi wenyewe, most of the people say that I forgive but I will never forget. Unasema nimesamehe ila sitasahau. That means that they are not releasing. Hiyo inamaanisha wajaachilia. But through the cross of Jesus, lakini kupitia msalaba wa Kristo, you can be able to forgive and to release. Unaweza ukasamehe na ukaachilia. On your own you are limited. You cannot forgive and release. Wewe mwenyewe huwezi kusamehe na kuachilia. But through the cross you can forgive and release. Ila kupitia msalaba unaweza kusamehe na kuachilia. Forgiveness is relieving yourself from the burden of carrying others. Ni kwamba kusamehe ni njia ya kujiachilia wewe kutokana na kubeba mizigo ya wengine. And that's why when people come from encounter and they get revelation what forgiveness means, na ndio maana watu wakitoka hii sehemu ya encounter wanajua kusamehe ni nini. They come here and say that I was heavy but now I feel right. Wanasema nilikuwa nimebebana mizigo ila sasa najihisi mwepesi. Because it is portraying your trust in forgiveness is portraying your trust in God, knowing that vengeance belongs to him. Ni kwamba unaposamehe inaonyeshana kwamba unaamini kwamba Mungu ndiye mwenye kulipisha kisasi. And then the second point, the first thing we have said is forgiveness. Jambo la kwanza tukasema ni kusameheana. The second thing which is needed to establish and sustain meaningful fellowship. Jambo la pili ambalo linahitajika tuwe na ushirika thabiti. Is forbearance. Ni uvumilivu. Forbearance. Kuvumiliana. Bearing with one another. Tunavumiliana mmoja na mwingine. And that verse 13a. Na mstari wa 13 sehemu ya kwanza. Begins by saying that bear with each other and forgive one another. Ni kwamba tuvumiliana na tusameheane mtu na mwingine. If any of you has a grievance against someone. Iwapo mmoja amekosewa na mwenziwe. Let's see Ephesians 4 verse 1 to 3. Tuone wa Efeso 4 mstari wa kwanza hadi wa 3. This is again Paul who was talking to the Ephesians, and he said that I therefore, the prisoner of the Lord, beseech you that you walk worthy of the vocation wherewith you are called, with all lowliness and meekness, with long suffering, forbearing one another in love, and endeavoring to keep the unity of the Spirit in the bond or in the bond of peace. So forbearance could be explained. Kwa hivyo uvumilivu unaweza elezewa. And showing patience, kuonyeshana kwamba una utulivu, even though there is something that is owed to us, hata kama kuna kitu ambacho kideni kwetu, it's holding back or restraining yourself, ni kwamba unajisitiri, from doing something, usifanye kitu, that should be normal, ambao ningeonekana tu kwa kawaida, it's controlling yourself even when provoked or offended, wakati unajisitiri hata wakati umechokozwa. And there is a story I like, na kuna hadithi ambayo napenda sana. And this story was given by the late Reverend Geoffrey Mwithi. About pewa na yati Reverend Mwithi. And he was talking about porcupines. Na alikuwa anasema kuhusu nungunungu. And this was they were in where there is ice. Mahali pale kuna baridi sana. During winter, wakati wa baridi sana, they are forced to stay close to each other. Lazima wakue kwa pamoja, wakae kwa pamoja. But we all know that porcupines have very sharp spines. Na tunajua kwamba wale wanyama nungunungu wanao mikuki. But what they usually do, lakini jambo ambalo wanafanya, that when there is cold they come together. Wakati kuna baridi wanakuja kwa pamoja. But these spikes usually they usually spark each other. Ni kwamba wanakuwa na ncha kali sana kwa zile mikuki zao. Because they are usually painful and they are usually painful. Na zinakuwa na uchungu sana. But for them to outlive the winter season, na ili waweze kudumu na wakati wa baridi upite, they are supposed to stay together, lazima wakae kwa pamoja, bearing with each other, wakivumiliana, until they move to the new season, hadi wakati watafika wakati majira mengine. But the person who feels that they are very uncomfortable and stays aside, lakini yule ambaye anasikia kwamba hastahili kuwa pale na nakaa kando, they perish, wao wanaangamia. So forbearance is different from forgiveness. Kwa hivyo kuvumiliana ni tofauti na kusameheana. But a person who forbears another, lakini mtu ambaye anavumilia wengine, is a candidate for forgiving. Yeye ni kwamba anaweza kusamehea wengine. In other words, kwa maneno mengine, forbearance ni kwamba uvumilivu, is the capacity, ni uwezo, to adjust and accommodate others, ya kuweza kuingiana na wengine, With their uniqueness and diversity of approach to matters. Kwa sababu ya jinsi yao wanavyoangalia mambo kila wakati. That forbearance is the capacity to adjust and accommodate others. Ni kwamba
kuvumiliana ni sehemu ama ni uwezo wa kuweza kukana watu with their unique uniqueness and diversity of approach to matters. Kama vile wako na asili na tabia tofauti ya kuangazia mambo. Some people will keep on repeating the same thing and sometimes they get weary of forgiving them. Wakati watu wengine wanakaa wakirejelea jambo mpaka inakuwa ni vigumu kuwasamehe. At this level you need to cultivate an attitude of forbearance. Wakati kifikia kiwango kama hiki unafaa kuwa na ile tabia ya uvumilivu. And there is a story I had Bishop Terras. Na kuna hadithi ambayo nisikia askofu akituelezea. About these two couples. Kuhusu hao wanandoa wawili. Who had a nagging problem. Kwapo walikuwa na shida ya kuzozana. And one of the problem is the way the tissue was being put in the roll. Na moja yako walikuwa in the roll holder. Walikuwa nakosana vile karatasi ya pale chooni inawekwa katika kile kitu cha kudhibiti. One was supposed to pull it when it's up. Moja alikuwa anapenda kuivuruta ikitoka juu. And the other one felt that need to be removed from downwards. Na mwingine alihisi kwamba inafaa kutolewa kutoka ikitoka chini. So the difference went so much until they went to their pastor. Walikuwa wakazozana sana hadi wakaendea kwa mchungaji wao. When the pastor noticed that was the issue. Wakati mchungaji aligundua ile ndio shida yao. He recommended to them to put a stool. Akawaambia in the washroom. Waweke kameza kadogo pale katika choo. So that now they will be putting the tissue there. Ili waweze kuwekelea ile karatasi ya choo pale. And the problem was eliminated. Na mzozo wao ukaisha. And somebody said na mtu akasema that the problems that we share kwamba shida ambazo tunashiriki kwa pamoja are more than those that divide us. Ni nyingi kuliko mambo ambayo inaleta ugomvi. And those that divide us are of our own making. Na mambo ambayo yanaleta ugomvi ni yetu kujitengenezea. The third thing that we need to do, jambo la tatu ambalo tunahitaji, we need to be able to establish and sustain meaning fellowship, ili tuweze na ushirika ambao ni wa kudumu, is exercising sacrificial love. Ni kwamba tuweze kupendana kwa kujitolea. In verse 14, katika mstari wa 14, we told that and of all these virtues put on love, tunapewa kwa mambo haya yote mema tuweke upendo, which binds them all together in perfect unity, ambao inashikanisha kwa umoja ukamilifu. And we are talking about agape love. Tunaanena kuhusu upendo wa Mungu. And agape is one of the several Greek words for love. Na dile jina agape ni moja wapo ya maneno mengi ya Kigiriki yanayoashiria upendo. This is a love which is pure. Ni upendo ambao ni kamili. And which is sacrificial. Na ambao ni ya kujitoa mhanga. That intentionally desires another's highest good. Ambao inahitajika mwingine aitoe katika tajriba ya juu sana. That's what the word of God reminds us in 1 John chapter 4 verse 7 to 8. Katika kitabu cha barua ya kwanza ya Yohana 4:7 hadi 8. The word of God says that behold, let us love one another, for love is of God, and everyone who loves is born of God and knows God. He who does not love does not know God, for God is love. Then let's see 1 Corinthians chapter 13 verse 4 to 7. 13 mstari wa 4 hadi wa 7. Love is patient. Love is kind. It does not envy. It does not boast. It is not proud. It does not dishonor others. It is not self-seeking. It's not easily angered. It keeps no record of wrongs. Love does not delight in evil but rejoices with the truth. It always protects, always trusts, always hopes, always perseveres. And then Philippians 2, 3 to 15 in the New Living Translation, it says, and when we are reading this, when I read this scripture, it reminds me of two words. One word is empathy. Empathy. Putting yourself in somebody else's shoes. But the opposite of empathy is apathy. Lakini tofauti yake ni kuangalia mtu kwa njia ambayo si ya kumhurumia. Where you're not concerned about others. Wao hapakati haushughuliki na maneno ya watu wengine. And this is what the word of God reminds us. Maneno ya Bwana yanatukumbusha haya. Don't be selfish. Kwamba usikue binafsi. Don't try to impress others. Be humble, thinking of others as better than yourselves. Don't look out only for your own interest, but take an interest in others too. And you must have the same attitude that Christ Jesus had. So we are talking today about being Christ-like, and that also is reminding us.
And this one for love, because this is the key thing. Na kwa sababu hii ya upendo ndio sehemu hapo muhimu sana. We have the last scripture, that is Proverbs 17:17. Mithali 17:17. Says that a friend loves at all times. Kwa rafiki anapenda kila wakati. And a brother is born for adversity. Na ndugu amezaliwa kwa sababu ya siku ambayo itakuwa ya shida. So friends, we need to know that true friendship matures into brotherhood. Ni kwamba urafiki unakomoa kuwa udugu. You can disown your friend. Unaweza kuwa kosa kumpenda rafiki yako. But you cannot disown your brother. Ila uwezi ukamtoka ndugu yako. Love is what connects men. Ni kwamba upendo ndio unaunganisha wanadamu. As human beings, sisi kama binadamu, we have limits. Ni kwamba tuna sehemu ambayo tunafikia mwisho. Limits to love at all times. Wakati wa kupenda kila wakati. But a man or woman whose trust is in the Lord, lakini mtu haya yote ambaye anamtumainia Mungu, can love at all times. Anaweza akapenda kila wakati. When friendship fellowship matures, wakati ushirika wa kirafiki unapokomaa, into brotherhood fellowship, na inafikia ushirika wa kidugu, it becomes a bond that can never be broken. Inakuwa ni sehemu ya kuunganisha ambayo haiwezi kufujwa. And we have the example of David and Jonathan, the son of Saul. Na tunao mfano wa Daudi na Jonathan. And now we go to application of fellowship. Na sasa tunaenda katika kutendeza kazi ushirika. And our mom always reminds us. Na mama yetu kila wakati na huwa anatukumbusha. Mom Reverend Aris. Kasisi Aris. That application makes the difference. Ni kwamba kutendeza kazi kunafanya utofauti. Every time, all the time. Kila wakati. So we are picking lessons from the Ari church. Na tunachukua mafunzo kutoka kanisa la pale kale. And this we are going to see in Acts 2, verse 42 to 47. Katika matendo ya mitume 2, mstari wa 42 hadi 47. And here we are told about the believers, that they devoted themselves to the apostles' teaching and to fellowship and to breaking of bread and to prayer. Everyone was filled with awe at the many wonders and signs performed by the apostles. All the believers were together and had everything in common. They sold property and possessions to give to anyone who had need. Every day they continued to meet together in the temple courts. They broke bread in their homes and ate together with glad and sincere hearts, praising God and enjoying the favor of all the people. And the Lord added to their number daily those who were being saved. So here, we are going to pick 4 points. Tutachukua mambo manne. But as we have seen from various scripture, kama vile tumeona katika andiko tofauti, the word of God continually reminds us, neno la Bwana linazidi kutukumbusha, that we are not meant to walk our spiritual journeys alone. Kwamba hatufai kutembea katika safari yetu ya Kristo peke yetu. And that's why the word of God in Hebrews 10:24-25, na ndio maana wa Waebrania 10:24-25, reminds us that, and let us consider how we may spur one another towards love. Towards love and good deeds, not giving up meeting together as some are in the habit of doing, but encouraging one another, and all the more as you see the day approaching. So we are reminded not to neglect the coming together of brethren. And when I began, I said that this church, we have the opportunity to meet in ourselves, in our networks, in the department and the ministries that we serve. We can meet with people in our workplace and in our network, our neighborhoods, and even our family members. So and even as we meet with them, na tunapokutana na wao, we need to know that we need to be a blessing one unto another. Tupasa tujue kwamba tunafaa kuwa baraka kwa mtu na mwingine. You see, some people treat people like doormat. Watu wengine wanawachukulia watu wengine bila hadhi ya juu. Doormat, ile mkeka ya kujipanguza. Kama ile mati ya pale katika mlango. Because a doormat, you only need it when you are unajitoa chafu. Kwa sababu kile chombo unakihitaji wakati tu unatoa miguu yako chafu. But you are not involved in yourself, you do not involve yourself in the affairs of others. Na labda wewe hushiriki katika mambo ya shirika lako la kinyumbani.
But you are supposed to be a blessing one to another. Lakini unafaa kuwa baraka kwa mtu na mwingine. Some people, they see even their cell forum, in their departmental forums, or in their other various forums. Hata wengine katika sehemu mbalimbali ambao wanaungana. People in need. Watu ambao wana mahitaji. But they are indifferent. Lakini wao hawajishughulishi. They have apathy. Wao hawajishughulishi kwa lolote. They don't contribute even if it's that 100. Hawatoi hata kama ni shilingi 100. So, but when there is need, lakini wakati kunalo hitaji, they are the people to tell the team leader or the cell leader that I have this problem. Wao wako na hitaji, wanamwambia kiongozi kumwambia wako na hili shida. But we need to connect with others. Lakini yatupasa sisi tuweze kuunganika na wenzetu. So, four things for application for a meaningful fellowship. Mambo manne ambayo tutatendeza kazi kwa sababu ya ushirika thabiti. The first one is make genuine connections. Ni kwamba tutengeneze muunganiko ambao ni wa kihalali. So we need to make genuine connection with others. Niweze kuunganika na watu wengine kihalali. And I like what Mom Reverend Alice always reminds us. Anapenda vile kasisi Alice anatukumbusha kila wakati. That connect before you correct. Ni kwamba uunganike na mtu kabla umrudi. Because everyone have a story. Kwa sababu kila mtu anaye historia yake. Sometimes you may be treating someone, you may be indifferent to someone because you do not know their story. Uenda wakati mwingine ushughuliki na mambo ya mtu kwa sababu hujui historia yake. That's why you need to connect with the people. Ndio maana unafaa uunganike na mtu. And maybe you know when you hear their story, you see that indeed they are showcase of the grace of God. Na ukiangalia historia yake utaona kweli wapo kwa sababu ya neema ya Bwana. And there is this story which is told of a man who was traveling with his son. Na kuna hii hadithi ya mtu ambaye alikuwa anasafiri na kijana wake. And his son was not a very young. Na hakuwa mtoto. And as they were traveling now to their home from the hospital, walipokuwa nasafiri kuelekea nyumbani toka hospitalini, there was someone who was next to them. Kuna mtu aliketi kando yao. But as they traveled, walipokuwa nasafiri, they could see now the tree moving. Walikuwa naona kama miti inatembea kurudi nyuma. So this young man, the son of this man, kwa hivyo huyu mwana au kijana, he could tell the father, dad, see the trees are falling. Anamwambia baba angalia miti inatembea ikirudi nyuma. Again, when they wanted now to go inside the tunnel, you see the railway machine always passes through some tunnel somewhere. Wakati walikuwa nataka kuingia katika tuneli zile za gari moshi zikiingia chini, he could hold the father and you could say we are going to crash. Akamshika babaka akamwambia tunaenda kuangamia. This man who was next to them was so much disgusted. Huyu mtu ambaye aliketi kando na hao wawili akakuwa na ghadhabika sana. Because he could not understand this big man, he has never traveled with a train. Akashangaa huyu mtoto na vinyeni mkubwa hajai kuwa katika gari moshi kama hii. He is very childish. Ana mtoto mwingi sana. But when he confronted the father, lakini wakati alimuelekea baba yao kijana, the father said, I'm so much overjoyed. Baba akasema ninayo furaha kuu. Because my son, since he was born, kwa sababu huyu mwanangu tangia alipozaliwa, he have never seen. Hajawahi uweza kuona. Today is the first time that he is seeing. Leo ni siku yake ya kwanza kuweza kuona. And he was very remorseful. Na akakuwa anahuzunika sana. So when we connect with others, wakati tunapounganika na watu wengine, so we are supposed to know their story better. Tupasa tujue historia yao vema. Take time to build deeper relationship within the church community with friends, neighbors, workmates, and even family members. Kwa muda mzuri uweze kuunganika na watu wa jirani na wa familia na marafiki. Give the people you interact with what is called a triple A treatment. Ni kwamba watu ambao unatagamana nao uweze kuwachukulia kwa heshima ambayo inajulikana kama A3. So, and the first A is attention. Kwanza ni ile ya kumakinika. So when you are speaking, imagine you are speaking to someone, but when he's greeting to you, he's looking the other end. Tazamia unapoenda kusalimia mtu, ila wakati unapomsalimia yeye anatizama upande mwingine. Unaona huyo mtu anakuchukua na urahisi. So you need the first thing is give people attention. Baba unapotagamana na watu, Deborah, kwanza ni kwamba umakinike. So if someone stops you even when you are getting out of here from the church, baba mtu kama atakusimamisha pale ukitoka kanisa, there to stand and even listen. Simama, give the person attention. Simama na umsikize huyo mtu. Listen to understand. Na usikilize uweze kuelewa. The second thing is affirmation. Affirmation. Jambo la pili ni kwamba ni kukubaliana. Affirmation is like an encouragement. Kwa baba kukubaliana ama ni kumtia moyo.
Imagine if Jesus, if God the Father could affirm his son. Tafakari kwamba Mungu angeweza kumtia moyo mwanawe. Even you and me we require to be affirmed. Hata wewe nami tunastahili ama tunahitaji kusikia kwamba vimetiwa moyo. Because when Jesus was being baptized at the Jordan, wakati Yesu alikuwa anabatizwa pale Yordani, a voice came and said that this is my son, my beloved son, ndiye mwana wangu ninayopenda. In whom I'm well pleased. Baba ndani mwake na furaha tele. God the Father was affirming the son. Ni kwamba Mungu Baba akawa anamtia moyo na kukubaliana na mwanawe. And the other thing we need is appreciation. Na jambo la tatu ni ile ni kufurahia ama kushukuru. If someone does well, kama mtu anafanya kitu kizuri, everybody needs to be encouraged to move on. You have done something well. Kila mtu anahitaji kusikia kwamba anatiwa moyo kufanya kitu kichema. Don't just focus on the negatives. Usiangalie tu mambo ambayo ni mabaya. So this week we pray that each one of us is going to practice the AAA treatment. Kwa hivyo bilangu ni kwamba hii wiki tutaweza kuangazia yale mambo matatu. You give people attention. Ni kwamba umakinike pamoja na watu. You give them affirmation. Ni kwamba wale watu watie moyo ukikubali. And appreciation. Na kwamba ukiwashukuru. And you see where that is going to take you. Na uone hilo jambo litakufikisha wapi. Move beyond service level interactions. Kwamba uende kupita kiwango tu cha hudumu kuhudumia watu. Share your life and faith more intimately with others. Shiriki imani yako na watu sana kwa undani. So the second point for application is pray together. Jambo la pili la kutendeza kazi ni kuomba pamoja. Look for ways to serve and support those in your community. Angalia jinsi ya kuhudumia watu ambao katika jamaa yako. So make prayer central part of your fellowship. Sorry. Na ufanye maombi kuwa ni sehemu moja ya kati sana katika ushirika. Pray for one another's needs and thank God for the blessings in your life. Ombea hitaji ya kila mtu na mshukuru Mungu kwa baraka katika maisha yao. So you cannot give your testimony to yourself. Uwezi ukatoa ushuhuda wako kwako binafsi. You need to interact with others and give them testimony of the dreams of the Lord. Ila wafaa kutangamana na watu na wapatie ushuhuda wa Mungu. Because us is to receive the blessing. Kwa sababu sisi ni kuchukua ama kutoa baraka. But God receives all of the glory. Ila Mungu anachukua utukufu. Because he never shares glory with any man. Maana yeye hagawi utukufu wake na mtu yeyote. The third thing for application we need to do is serve each other. Jambo la tatu la kufanyisha kazi ni kuhudumiana moja na mwingine. Look for ways to serve and support those in your community. Angalia njia ya kutumikia watu wengine katika jamaa yako. Whether through acts of kindness, tuwe na maneno ambayo ni ya ukarimu, sharing resources, pia tukishiriki rasilimali zetu, or providing a listening ear, ama tukitoa kujitoa kusikiliza. All these embody the love of Christ in action. Hayo yote ni upendo wa Kristo katika matendo. So we need to put the love of Christ into action. Kwa hivyo tuweke upendo wa Kristo katika matendo. And the fourth one, the final one is meet regularly. Na jambo la mwisho ni kukutana kila mara. And remember we saw from the scripture, na tuliona katika maandiko tukikumbuka, that in Acts 2:47-2, that and they continue they met continually and faithfully. Katika matendo ya mitume kwamba walikutana kila wakati kwa uaminifu. So we need to meet regularly. Kwa hivyo yatufaa tukutane kila mara. Commit to regular gathering with fellow believers, ili tukue na mikutano na waumini wenzetu, whether it's weekly small groups, kama ni katika vikundi dogo dogo, Monday prayers, Wednesday Bible study, ama ni mikutano kila mwezi ama ni ushirika wa Jumatano, and many other things. Prioritize these times of communal worship and running. Lakini tuendelee tukishikia pamoja na tukifunzana. Because the word of God in Proverbs 27:17 reminds us, kwa sababu Mithali 27:17 inatukumbusha, that iron sharpens iron, ni kwamba chuma hunoa chuma, so a man sharpens the countenance of his friend. Na kwa hivyo mtu ananoa mwenzake. So as I conclude, ninapohitimisha, we need to be intentional. Unafaa tu kwa tukifanya jambo kwa umakinifu. In enhancing fellowship with both God and fellow men. Tukiangazia ushirika wa Mungu na pamoja na wanadamu. And we need to always remember that we are blessed to be a blessing. Na tukumbuke kwamba tumebarikiwa tufanyike baraka. Therefore, it's purpose to be a blessing to others. Kwa hivyo tuangalie sana tuwe baraka kwa wengine. Not both a bother to others. Ila tusiwe wa kusumbua wengine. But so because it's give and take. Kwa sababu ni unapopokea pia unatoa. But the only debt we all have, lakini kwa yote, is the debt of love. Ni kwa deni yote tuwe na deni wa kupenda.
So, and this is by having an unselfish concern for one another. Na ili tukue, tunaangalia wengine bila kuwa na ubinafsi. And a willingness to seek the best for other believers. Na tukiwa hali jema ya kuona wema wa watu wengine ambao ni waumini wenzao. So let's see about this debt of love in Romans 13 verse A in the Amplified. Warumi 13 mstari wa 8. So we are told that owe nothing to anyone except to love and seek the best for one another. For he who unselfishly loves his neighbor has fulfilled the essence of the law relating to one's fellow man. So we are encouraged. This is the only debt that we should have. But as I conclude, Yakabisa. Yeah, because it's important that we know that we preach an everlasting gospel. Unajua tunahubiri injili ya kuishi milele. That's why pastors conclude several times. Ndio maana wahubiri wanahitimisha mara kadhaa. So the issue is the gospel, not me. Kwa hivyo mambo ni kuhusu injili, sio mimi. So let's look at Colossians 3:12-14 in the Message version. This, as we conclude, this is what we read, but I would like all of us to read so that it sinks. Tusome kwa pamoja. So 1-3. So chosen by God for this new life of love, dressed in the wardrobe God picked out for you. Compassion, kindness, humility, quiet strength, discipline. Be even tempered, content with second praise, quick to forgive an offense. Forgive as quickly and completely as the Master forgave you. And regardless of what else you put on, wear love. It is your basic all-purpose garment. Never be without it. So that one doesn't need any explanation. So even as you clothe yourself with your normal clothes, so we have something that have been reminded. Kuna kitu ambacho tumekumbushwa. And as has reminded us, na kama vile tumekumbushwa, so a relationship is the one who reads that. In Christianity, we have two things. Katika Ukristo, tuna mambo mawili. There is what is called confession. Kuna ile ambayo ni kubadilishwa. And conformity. Na ulinganifu. So, a time comes and you say yes to Jesus. Wakati unafikia unasema, ndio Yesu. And you have a relationship with him. He becomes your Lord and your Savior. Na unakuwa na uhusiano na yeye, anakuwa mwokozi wako. So you move from that other kingdom, you come to his kingdom, which you have seen is an everlasting kingdom, his dominion endures through all generations. And if you are there, I would like to give you an opportunity to receive Jesus as Lord and Savior of your life. You can just show me by raising your hand and you are going to pray together. You may be even in the tent. At the overflow. So are you there? And Jesus is going to come into your life and is going to change and transform your life. So even after this, you can see the pastor and the readers who are here. And they will assist you to receive Jesus as Lord and Savior of your life. So that is the bit of conversion. But for those of us who are in Christ, as believers, you are supposed to have what is communion, and that is the fellowship. Which causes us to have conformity. And conformity is to be Christ-like. That will not only be church members, but we will desire to be Christ-like. So let's stand up even as we conclude in tusimame prayer. Tunapohitimisha kwa njia ya maombi. Okay, let's pray. Our Father and our God, in the mighty name of Jesus, Baba yetu na Mungu yetu katika jina la Yesu Kristo, we want to thank you and we want to glorify you. Nataka kukushukuru na kukuinua. Thank you, Lord, because Lord of speaking to us, King of glory. Asante Bwana kwa kutunenea mfano. That Lord not neglect the coming together of brethren as some people do. Waba tutisikome kushirikiana kama wengine wanavyofanya. But Lord, you have encouraged us to do so
even as we encourage one another, even as the day approaches. That Lord, you choose to be a blessing one unto another, Jehovah God. And that Lord, you choose empathy and not apathy. To the honor and to the praise, Lord, of your holy name. Lord, even as we begin a new week, King of Glory. Lord, cause us, Lord, to practice the triple A treatment. That Lord, you will be keen to appreciate others. We will be keen to affirm others. That we will be keen to appreciate others. To the honor and to the praise, Lord, of your holy name. Give us a great and a victorious week. Even as you go before us and be our rear guard. In Jesus' name we pray. Katika jina Yesu tunaomba. Amen. Amen.